Yo, what's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Once again, it's your boy BBOYHRY, B-Boy Harry, straight to FMK, football made in Kajiado, and this is FMK was for show. Na leo manze, niko na KL Grounds, man, niko na timoja fresh zaidi ya barida, lakini sitaongelea about the team, nataka tu ni invite on set, at least mjoo coaches, na mvileji wa bia wagana du, na zile staff wagana du, bana yu mta yetu, cause, anafanya shughuli ngine moja fresh, shughuli ngine moja good, na... Wacha tu tumpatie time aweze ku introduce Insta yote tunaona nyuma yetu ni gani au sio? Coaches. Yes. Mambo vipi? Poa sana. Uko fiti? Kabisa. Mimi nakujua kala au. Kabisa. Lakini nataka tu ambie wasi mtaani, majina zako kamili, team ni gani na shughuli yenyewe unapiga hapa hivi ni ipi? Yes. Kwa majina naitwa Lauryn Anyango. Lakini kwa kiwanja wananijua coach Lau. Mimi ni coach wa Achievers. Nice. So mi huwa na trencha boys, senior, girls. So sasa hivi yenye kuna holiday, niko na vijana under 15, kweli, under 13, na under 15 and under 13 girls. Sasa hii ndio shughuli tunapiga sasa hii ya training. Nice. Yeah. So na umekuwa ukifanya guys stuff for how long right now? Because hatuwezi chukulia hiyo unafanya nyuma yetu juu tunachiki hawa watu wengi wengi hasa ya tunaruhiki hasa ukiangalia hii ni familia mimi sana niko represented hapa na haa ni magache. Ulianzia gai passion wapi na wewe? Mimi nilikuwa nacheza football but so injury ikafanya nikaamua si niache kucheza but niko na passion ya football kabisa. Yes. Na passion ya watu hii. Yes. So nikaona instead nikae wacha ni kuje nianze team yangu ya vijana. Nice. Especially vijana nye nilianza nao. Majority ndio nanichezea ligi sahi ya senior. Nice. So like niliamua tu hivyo kutengeneza timu ya vijana wadogo, wasichana wadogo, wasichana wengine sahi pia wengine wako senior. Nice. Na wengine ndio bado nakuza wanakuja tu pole pole. Kweli. Eh. Nice. So challenges zako zimekuwa kaa hivi so far until right now. Tunajua haijakuwa smooth ride until ku come up na such kind of a program especially during the holidays. Challenge imekuwa ni equipment most of the time. Ma girl child as you know, always pata hakuna msana kupatianga equipment ya kutumia kutrainisha watu hii. Nice. Especially hii holiday inakuwa like watu mimi niko na karibu vijana. Vijana ukikombine na wasichana wanakujanga almost ka 50 hivi. So wakikuja wote inakuwa ni ngumu sana kuwatrainisha. Yeah. So wanaamua like natrainisha wale under 7 years to 13 years wana train morning hours, wala kwa 14 13 girls and boys wana train sai jioni kama like kuanzia 3 to 5 mpaka 5. Mpaka 5. But at least wapata equipment kidogo ya kutumia kwa training. Yeah. Yes. So nimechukia kuna mixture of girls hapa hivi. Yes. Na nasikia mpaka kuna class flani ya chapa dimba. Yeah. Ni wako kama wangapi? Wachapa dimba wengi wajakuja training leo. Ni karibu watatu hivi ndio wamekuwa training. Oh, okay. So watatu ndio na train nao leo but wanakujanga kuanzia Tuesday. So hao wengine nimeweka training cause ya wasichana wako na hiyo game wanaenda kucheza Gataka on Wednesday. Na kuna game on Wednesday. Kuna game on Wednesday. Tell us about it. All girls tulika chini na women rep wa Kajiado County. Kweli. Akatukaona hii holiday hakuna kitu anafanyanga wasichana. Yeah. Instead tukae wacha tuweke program ya wasichana at least wajue kuna timu za wasichana huku Kajiado. Nice. So tukaona tuliweka ya kwanza tulikuwa Bull. Ya pili tukaenda Ole Kasasi. So hii ya tatu tumeamua tuende Gataka. Yeah. At least wajue pia Gataka kuna timu ya wasichana. Sikuanga tu wanajia tu achiva seke yake. Gataka pia kuna timu ya wasichana. Yeah. So tunataka kuleta wasichana wetu wa Kajiado North pamoja. Ndio maana tumeorganize program ya age ya kuanzia 12 years to 17 years. Kuna any registration? Haina registration. It's just for girls wakuja wa fun. Yeah. So tulikuwa tunaomba tu mawelisha swala najisikia unaletea wasichana kitu kidogo, ataka ni trophy, medal, then pia wasichana kukaribu kufungua shule. Most of them ni wa high school. Unaweza amua unaletea ta pads, drop pads hapo, tutapatia wasichana at least wanaenda na kitu home wakismile, wakirudi shule wanarudi wakiwa wamefurahi sana. Amazing. Mandela huu unabambika sana na ile stuff mnadu. As FMK by the way we are privileged sana because unajua ni mara moja sana sofa na gas stuff kazi mtaani na watu wajui. Unaona inaishia tu hapo hivyo. So what's the appeal apart from just Kenya ume make generally? Kenya unaweza make to anyone who's watching us. Unaweza taka sana kusupport.
not only just achievers peke yake but hata tu madem wote kati ya donut na nini na county mzima because I understand achievers ndio amongst the queens of football in Kajiado. Na mmebeba matrofi mingi sana. Kweli. So unaweza apilaje especially kwa madem. Ule dem kwanza kwa mbali sana anaweza kuangalia. Ule waliisha kwa mbali sana sasa anakucheki. Wewe unaweza mwambie nini? Ah mimi naweza waambia support girl child. Yeah. Cuz most of the time wanaangalia tu boy child. Yeah. Wanasahau girl child ameweka. Most of the tournament tunasianga tu tunai imeweka ya maboys. Wasichana hakuna tuna yao. Especially kwanza under 15 girls. Imetupiliwa mbali sana. Imekaa sana wiki wengi hata tournament wiki games. Yeah. So tumeamua turudishe hii games za wasichana. Yeah. At least wasichana pia wapate time ya kucheza. Yeah. Sikwanga tu unasikanga tu under 13 under 15 ndo anacheza game. Wacha tuweke paka girl child. Yeah. Under 13, under 15, under 17 wapate hiyo time ya kucheza na wapate hiyo exposure. Kweli. Eh. Hey, nice one. Mzee lao tunashukuru tena sana. I think to create two time next time tutakuja vizuri. Na anyone that tuna mwenye unatuona sasa hii kindly come listen to that appeal, make sure that at least utaweza support sisi kama kawaida ta support venye si tutaweza. Okay. Najua si uongeaga kwa WhatsApp kabisa. Yeah. Yeah, so definitely to reach out na tuona nini tunaweza do but na appreciate especially wewe kukuza hizi talanta na vipaji za ama demo wadogo na pia maboyo kwa ile side nyingine, lakini leo tumesema ni story tunamwadia mpeke yake kabisa. Wenye tumeona hao ndio hajakuwa kiangaziwa sana kwa hii platform yetu. But ladies and gentlemen, without further ado, until next time, it's your boy BBOHWR. Social media number nini Facebook tuko ya achievers achievers YouTube nayo ya Facebook nice hata email tuko nayo tutakutafuta pia tutapata kwa email yetu email ni gani achievers y@gmail.com nice one yes. achievers@gmail.com make sure manzejo at least umeweza kuandikia pale via inaitwa gani nini ni arafa ama Mimi Kiswahili ni ngumu. Tuma email bana. Au sio? So ladies and gentlemen, this is FMK Wazo Official and this is FMK Football Made in Kajiado. BBOHWRY, B-Boy Harry, and until next time, big up. Running.